Waswahili wanasema kutangulia sikufika. Kweli si kweli? Alirandaranda akarukaruka akajitia o Taita Taveta ni melok. Ati Taita Taveta umelok. Naomi akiwa wapi? Gavana akiwa wapi? Utaloki kivipi? Lakini leo mwenye macho ambiwi tazama. Hii crowd baba hapa imejileta kwa mapenzi yao, kwa kukuenzi, kwa kukuheshimu, kwa kukupenda. Wapi kelele yake baba Raila Amolo Odinga? Mimi nataka kuambia watu wa Taveta na baba, katika riwaza yako, katika agenda zako umezungumzia vile utaangalia rasilimali ya kila mahali katika taifa la Kenya. Watu wa Taita Taveta wako na park, na zile park tunaomba baba vile unavyosema utaleta ile revenue isaidie hawa vijana na kina mama na wazee wa Taita Taveta. Baba pia umezungumzia ya kwamba utatoa pesa za kusaidia biashara kina mama na vijana. Kina mama wa Taveta wanalima ndizi, wana biashara ya ndizi, na baba utusaidie na suluhu kina mama waweze kuingia hata hapo boda Tanzania kidogo, wauze ndizi zao na biashara zao. Ama sivyo jamani? Ama sivyo watu wa Taita Taveta? La mwisho nataka niseme, yule jamaa wa Swahili wanasema hata walieka nyimbo yao, akionacho akitolea macho ataka kukichu, japo sicho chake akitolea macho ataka kukichukua. Aliona hapa Taita Taveta kuna madini, kuna rasilimali za madini, kuna mashamba. Ametoa jicho hapa ati anaomba apate akuwe rais wa taifa la Kenya. Kanini hapa amesema hujapewa mfano ushauonesha kuaibia watu wa Taita Taveta mashamba yao? Je, ukipewa nzani sizani jamani? Lazima tufungukwe na macho. We are safe in baba's hand. Huyu extraordinary man, an extraordinary man called Raila Amolo Odinga, huyu ndiye ambaye ataeka taifa la Kenya pamoja, atatuweka sisi atoe mambo ya kawaida yake. Waswahili usema amezoea vya kunyonga vya kuchinja viwezi. Kazi yake yeye ni ma shortcut. Ametoboa toboa ma loopholes ya kuiba pesa za Wakenya, alafu ati anasema ati nitawaletea pesa za miradi. Pesa ambayo umemwibia mlala hoi, pesa ambayo umemwibia maskini, pesa ambayo umeibia Wakenya. Shame on you. Hiyo ni aibu kubwa sana. Lakini wakati uno tumesema, ambao kila siku tunasema, wakati ni sasa, na sasa. Na tunasema hivi, ngoma ya kishenzi inapigwa kishenzi. Ukileta noma, tunaleta noma. Ukileta amani, tunaleta amani. Safari hii, hata prezo mwenyewe amekubali prezo, na amesema ni baba Raila Amolo Odinga. Sasa kama prezo mwenyewe ameweka stamp, amegonga, na amesema Taveta hoye. Prezo mwenyewe amesema yaliyopita sindwele, tugange yajayo, na ataganga akiwa na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Wewe twagu utadunini? Wewe kidudu mtu utadunini? Utadunini? Kama kila mtu ameregesha change, hata yeye mwenyewe nimesikia ameanza kutapatapa, ameanza kunyambanyamba, ati oh, mheshimiwa Uhuru usizungumze mambo ya succession. Kama baba wa taifa kuongoza taifa lake na kuambia yourself in God's hand. Mwisho nataka niambie vijana, no retreat, no surrender. Get up, stand up, stand up,
for your rights. Don't give up the fight. Thank you.